Dr. Susan Musyoka has asked Kitui Senator David Musila to reconsider his stance on ditching the Wiper Party after losing the Kitui gubernatorial nominations. Musyoka said that Wiper is the strongest party in the region and anyone ditching it would be doomed to fail. Nimeona ya kwamba kama Senator Musila anahama chama cha Wiper. Pia ningependa kusema ya kwamba hiyo ni choice ya mtu binafsi. Lakini wale ambao tutasimama imara na chama cha Wiper tuendelee chini ya NASA na tupige debe na tueleze wananchi wote ya kwamba kuna uzuri gani kukaa kwa chama. Chama cha Wiper ni chama ambacho kama imeshikana na wale wengine wa NASA, the five Pentagon members, kwa kweli wataongoza hii inji na njia inayofaa, na mambo ambayo yanatukumba wakati huu yataisha.